Ikiwa unataka kurename track, ni rahisi kufanya. Naenda ku right click kwenye hii video 1 track na ni rename na acha tuite hii camera 1 na ni press enter. Inafaa kuzingatia kuwa track inafaa kuwa refu ya kutosha ili kukuwezesha kuona track name kabla ya rename options zipatikane. Unaona hapa na right click kwenye video 2 na iko grayed out kwa sababu sina jina kwenye show. Unaweza fanya hivyo na audio tracks. Naweza right click hapa na nichague rename lakini pia nikitoka kwenye full screen pamoja na timeline panel hapa naenda ku double click kwa name na nitaenda kwenye audio clip mixer. Utagundua kuwa audio tracks zote zimetajwa chini ya mixer. Kwa hivyo ikiwa nilitaka kucall audio 1 dialog, nina press enter na utaona updates kwenye timeline panel automatically. Hizi mbili kweli zimeunganishwa pamoja.